Nimeona barua ikizunguka kwa mitandao ikiwa imeandikwa na katibu mkuu wa chama chetu cha UDA bwana Kiropas Marara. Na hii barua ni ya kumwambia yule MCA wetu nominated wa UDA anaitwa Zipora Kinya aziwashirishe ama achane na mswada ambao amepeleka katika assembly ya Meru. Kulingana na katiba ya Kenya, assembly zote zetu ama bunge zetu zote za ugatuzi 47 ziko na huru kabisa kutekeleza majibu yao, na kuna hata mtu mmoja anapaswa kuwa yeye ndiye ana control ama anadhibiti vile watafanya kazi yao. Kwa hivyo Marara, vile ningemuomba afanye ni ya kwamba lazima heshimu assembly zetu na county assembly za Kenya. Hakuna county assembly ambayo inaongozwa na chama kuambiwa fanya hii. Assembly na members wale wamechaguliwa from the ones, wamepewa nguvu na katiba ya kufanya ile mambo yote wanafanya katika bunge zao. Mimi naona amefanya makosa, anapaswa hiyo barua aliandika, sababu nilimuuliza leo asubuhi na hakuwa na mambo ya kujitetea. Akasema tu ataunganisha viongozi wote ndio tuweze kuangalia hiyo masuala yako pande ya Meru. Kwa hivyo ningemuomba ape MCAs wafanye kazi yao ya kikatiba. Hata mimi mwenyewe nikiwa senator sina uwezo ya kusimamisha any process ile assembly wameanza. Lakini ni ushauri tu, ningekuwa kama wangenishauri na nini tunafanya ushauri pamoja. Lakini sina uwezo wa kusimamisha hata nikiwa senator wa Meru. I don't think uko na interest ya chama cha UDA katika roho yako. Mahali ulitoka au kuwa UDA. Na vile uliingia UDA after elections, sisi tumeumia sana tukipigania mambo ya chama yetu ya UDA na kuunda hii chama. Lakini wewe mahali uliingilia kwa mlango ya nyuma bado unasumbua na hiyo kiti yako. Sioni kama wewe unapaswa kukaa kwa hiyo kiti yako kwa Secretary General wa UDA. Hiyo kiti lazima ipewe yule mtu ambaye ameumia, yule alianzisha chama na anaelewa umuhimu wa UDA ni kusema namna gani. Akitaka kuongea mambo ya Meru lazima aingie kupitia kwa wale viongozi wamechaguliwa Meru. Iko senator, kuna members wa National Assembly wako wengi 11. Kuna pia viongozi ambao wako katika county assembly ya Meru. Kutoka kwa speaker na leadership yote ya assembly ya Meru, angepitia kwa hiyo forum ndio aweze kuongea mambo ya Meru. Kwa hivyo anaegemea pande moja. Lakini kama angekuwa mtu mzuri na kiongozi mzuri, angewaita wote viongozi wa county assembly awasikize. Asikize pia governor. Hata awakalishe chini wote, sababu yeye anasema na hiyo uwezo. Wakae chini naweze kuelewana hii mambo asiendelee nayo mbele.